Ni wiki nzuri kwetu lakini pia Okay. Sawa. Ni wiki nzuri kwetu lakini pia ni wiki nzuri kwako kuweza kujionea mambo mengi kuhusiana na Chomoza ya hapa hapa Clouds TV. Samsa Sali. Naam. Habari ya kwako? Habari ya kwangu ni njema, habari ya kwako? Habari ya kwangu ni njema na namshukuru Mungu kuweza kuwepo hapa. Habari ya kwako ndugu mtazamaji pale nyumbani. Tunakushukuru sana na tunakupenda sana na tunasema karibu sana. Zimu juu, kuna zimu wa chini huku. Apo? Apa, apa? Safi. Apo je? Tuanze. Tunayo furaha kubwa kukukaribisha katika Chomoza ambayo hiko hapa hapa kwenye Clouds TV. Hii ni wiki nyingine Samu. Naam. Samu, habari ya kwako? Habari ya kwangu ni njema. Habari ya wewe kaka? Habari, namshukuru Mungu mimi ni njema kabisa. Naam. Yako mambo mengi sana ambayo yanapatikana humo katika Chomoza. Naam. Lakini kama kawaida yetu, kabla ya kuanza safari Samu, tunaanza na nguzo. Nguzo ikoje leo? Nguzo inatoka katika Zaburi 125. Mm-hmm. Zaburi 125 mstari wa kwanza. Ndio. Biblia inasema hivi. Mhm. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Mhm. Ambao hautatikisika milele. Mhm. Zaburi 125 mstari wa kwanza unasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ndio. Hawatatikisika milele. Mm-hmm. Hata kama wanapita kwenye shida. Ndio. Hawatatikisika. Safi. Hata kama kuna mtu atakuwa anasema mabaya, hawatatikisika. Ndio. Kwa sababu wao wameamua kumtegemea Bwana kwenye maisha yao. Wiki, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, mtegemee Bwana. Hautatikisika kamwe. Tuseme nini juu ya hili zaidi ya kumshukuru Mungu kwa nguzo nzuri ambayo imeanza vizuri siku hii ya leo. Kama kawaida yetu Samu, DJ Bula kwanza. Burudani, muziki mchanganyiko, akipiga mambo yake yale. Alafu tukirudi tunagonga bali bali bali. Usitoke. Ndio. Haya. Tuna close. Tuna close. Unagusa hapa kwenye cheni yako hiyo. Funga kaka hapa. Tuna close eh? Tunafunga ndani mebo au turudie? It's okay. It's okay. Okay. Sawa. Anzisha. Ray, tuna close. Twende sawa. Ikiwa tumeanza mwanzo wa safari ilikuwa inakwenda inachomoza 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 na habari mbalimbali tumekujuza, safari kila safari wakati ni ukuta kaka. Kila jambo ambalo kushinda nao utakuumiza. Ndio. Tumefikia mwisho wa Chomoza sahi. Ndio. Tunaondoka. Hii hapa kuna watu mbalimbali ambao wamefanikisha jahazi hili tangu tumelianza mwanzo, tangu tulipoamka nalo. Jimmy unajua? Kikweli tuna kila sababu ya kuwashukuru watu ambao wanatufanikisha sisi kuonekana hapo nyumbani kwako. Mtu wa kwanza kabisa ambaye tunamshukuru Mr. Mebu. Yeah. Lakini pia tunamshukuru Salimu. Naam. Watatu ni editor wetu. Kama kawaida Ray. Kwa niaba DJ Bula, tunakutakia weekend njema na siku njema na siku zinazoendelea njema. Mimi naitwa James Temu Uncle Jimmy. Mimi naitwa Sam Sasali Papaa. Bye bye.